Kwa saa huu msikilizaji, tunaungana na mwandishi wetu Evidence Fata akitujia na taarifa ifuatayo. Maneno ndani ya kanisa inabainishwa kuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinadhoofisha kusudi la Mungu kuweza kufikiwa na baadhi ya watu kutokana na maneno yenyewe kuwa aidha ni mabaya. Wakati akihubiri katika ibada ya Jumapili iliyofanyika kwenye kanisa la New Life City Church lililopo Losiva mkoani Arusha, askofu mkuu wa makanisa ya New Life nchini Tanzania, Askofu Peter Rafaeli, anafundisha somo kuhusu nguvu au roho zinazodhoofisha ambazo zinaleta udhaifu kwa kanisa. Sasa ukianza kuona kwamba udhaifu unaingia kwenye vikundi ndani ya kanisa, kianza kuona udhaifu, wakati mwingine ukienda kwa undani sana utagundua kwamba kuna maneno yaliyosemwa, na hayo maneno sasa yamefanya watu wote wamekuwa dhaifu. Ni kama unanielewa? Sasa sikiliza vizuri. Yesu yeye alikuwa ni mwana wa Mungu. Na yeye sio tu kwamba alikuwa amebeba uzima, lakini yeye alikuwa ndio uzima wenyewe. Unanielewa vizuri? Sio tu kwamba Yesu alikuwa amebeba uzima kutuletea, lakini yeye alikuwa ndio uzima wenyewe. Jambo jingine ambalo askofu huyo amelifafanua ni kwa habari ya pepo wa udhaifu ambao wanaweza kuingia ndani ya mtu na kuleta udhaifu, sawa sawa na kitabu kile cha Luka 13 aya ya 11 ambayo inasema, na tazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Wakati akiendelea kuhubiri mafundisho ya neno la Mungu katika ibada hiyo, askofu huyo akawataka waumini wa Kikristo kuhakikisha wanawatambua vema marafiki wanaokuwa nao ili kuweza kulitimiza kusudi la Mungu. Kama wewe una rafiki ambaye hana kanisa ambalo amejitiisha, yani yeye hana kanisa maalum, si ndio? Huyo ndio rafiki yako. Unafikiri atakutia moyo kwamba na wewe uwe na kanisa lako la nyumbani kwako? Atakwambia wewe makanisa ni mengi hapa Arusha, twende hapa, twende hapa, twende hapa, twende hapa, twende hapa. Umeambatana na wakina nani? Rafiki zako ni wakina nani? Kama watu wa Mungu ni vizuri sana, Mungu anatupatia marafiki, lakini tunapaswa kuangalia ni aina gani ya marafiki tulionao. Je, wanatutia nguvu ama wanaleta udhaifu kwenye maisha yetu? Yote, lakini mambo ya Mungu hana. Huyu ndio rafiki yako. Katika kuendelea kuhubiri katika somo hilo, askofu huyo akaongeza kuwa kitendawili kingine ambacho yawezekana kikawa ni moja kati ya vitendawili vigumu na ambavyo yawezekana vinahitaji zaidi neno la Mungu ni pamoja na dhambi, huku akieleza kuwa sawa sawa na kitabu kile cha Yoshua 6 mlango wa 18 imeeleza kwa habari ya kudhoofishwa kutokana na dhambi.